Lakini waliniambia ninafanana na mzee Jomo Kenyatta. Mhm. Siku hizo hata bila ndevu unafanana na mzee Jomo Kenyatta. Yes, watoto waliniambia. Jamaa yenyewe ni copyright. Watoto waliniambia. Yeah. Nikakimbia nikaenda nyumbani kuuliza mama yangu. Mm-hmm. Baba ni nani? Yeah. Kuenda kuuliza mama, mama alinipiga kofi nikachanganyika. Nikachanganyishwa na ukuta ya mawe. Ukapandikwa kwa ukuta ya mawe. Nikaona nyota mingi zimepita. Na nikapigwa, nikaambiwa nisirudi kuuliza hiyo swali. Yeah. Sasa hiyo kitu ikawa inanisumbua sana. Tukawa maadui na mama kwa sababu sasa amenipiga bure. Mm-hmm. Sijafanya kitu yote, nikumuuliza tu baba yangu ni nani. Yeah. Kwa maana yule baba niko naye ni wa kambo. Yeah. Naye huyo baba hanipendi kwa sababu anapenda watoto wake. Unaelewa? Yeah. Sasa mama yangu alikuwa ananipiga karibu kila siku kwa sababu ya huyo mzee akimwambia huyu mtoto wako sijui mara hivi mara vile. Yeah. Sasa nikawa nimekuwa katika maisha mengine magumu sana nikiwa mtoto mdogo. Hata wakati mwingine nilikuwa natoroka naenda nalala nje, saa nyingine naenda kulala kwa majirani hapo hapo kwa sababu ya kupigwa pigwa na mama sana. Yeah, yeah. So nikakuja nikawa mtu mzima. Nikamuuliza tena akakataa kuniambia, amekataa mpaka wa leo. Wow. Hako na miaka 80 saa hizi hiyo mama. Yeah, lakini amekataa kuniambia. Na ulipatanaje na mzee sasa zile miaka? Sijui mimi. Yeah. Mimi wewe ndio ulipatilia au jeuskia story? Yeye anatoka hapo karibu na mzee. Ehe. Kwa maana mbunge wake alikuwa anaitwa Mbio Koinange. Yeah. Ndio alikuwa mbunge wa mama yangu. Mhm. Katika hiyo area na walikuwa karibu sana na Mbio Koinange. Yeah. Kama majirani. Sasa sijui mambo yalianzia wapi. Mimi siwezi jua. Mhm. Kwa hivyo mama yangu nikimuuliza baba ni nani ananiambia nikimwambia watu wananiambia nafanana na Kenyatta, ananiambia wewe mnafanana tu lakini sio baba yako. Aha. Unaelewa? Yeah. Sasa namuuliza sasa baba yangu ni nani? Ananiambia acha kuniuliza hiyo maswali. Kama huyo sio baba yangu, yeah. Baba yangu ni nani? Yeah.